Hey yo, people, welcome back. Courtesy of West Labels and Sickos and the mortgage crew, a lot of my same opportunity. We're going to hang out with the Boondocks here and I'm going to hang unastuka na utadosho na kirungu Geos lekwi na mechezea madudu Nako dudu na nyuma anatundu Toka grini na jabani kuchumni Kusetie kichomni, kurolie kindomni Kuchambue kifomni, kumangie kisho Nikudarue before, nikuzamue dufo Pigwa mboko, pigwa mboko Pigwa mboko hii mchezo ni haram Pigwa mboko, pigwa mboko Pigwa mboko ni narungu na nitam Boko haram Pigwa mboko kushodo loko nyoto Akosho polo shon mapu nyeto Itapoko mashada kani mento Unangawa madam ni kani dento Najeminia ni nanguu bila njubi Hi guys, welcome back to Sickos K And I'm Makena Conqueror Wayua Hombua Nicole Kodzulu Ida Joy Mutio Jagani Audrey Okay, our topic today is Tunnels. So, my one big turn off is people were not polite. Like, if someone comes and says hi to you, and then you're not even, you don't respond to that hi, you're just like, Yo, that's rude. It's a big turn off to me. Most of us from seminars. Bye! Like, ukikuwa tu polite, unaona kama vile wanasema, salimia mtu, you have to answer them. Like, I don't have to answer you by the way, it's a choice I make to answer, but some of you, mbo, mango mrembo, like, okay, nisha mtu pole pole. Alapo mtu, mbato anafikiria jibu, ndo huyo utaanza kumpea maneno. Oduna for flex. Mujua kwa kuna jom, kuna badi, kuna maras, kind of people. So, kuna violent, kuna soft. Sasa, want to violent. Stay away. Kwani kuna violent greeting? No. Hakasema violent. As in, sing violent greeting, as in violent. Mse violent? Sasa, kuna kwanga na ishuka watu wengine mnapenda ku thrive in chaos. Mse kama, kashelu, wea. It's kind of violent, kapisa. Yeah, so another turn of me kwangu ni those people who play like sana sana madem nukatia wana play dumb like like nikuuliza nini uongei ati I do like listening more than talking serious so mimi ndio ndio nani muongea si ya Ay, no.
Go where you are wanted.
Another don't, ni men, stop treating your partners like toys. Treat them as your equals. Yes! The same applies to ladies. Na, ungiwa sana.